Siku ya leo sisi kama waandishi wa habari katika kaunti ya Bungoma tumeweza kongamana hapa ili kuweza kuadhimisha siku hii ya uhuru wa wanahabari. Na uhuru wa wanahabari unahusisha sisi kama kazi yetu tunapozunguka hapa na pale ili kuweza kutafuta habari kuhusiana na kazi yetu na kuweza kuhakikisha ulimwengu na umma unaweza kufahamu mengi ambayo yanaweza kutendeka katika kaunti hii ya Bungoma na kwingineko. Tumeweza kujiunga na wenzetu ulimwenguni kuweza kuadhimisha siku hii ya leo, na tunakashifu sana wale ambao hawawezi kuangazia taaluma yetu kama iko na maana. Kuna wengi ambao hawatuchukulii kwa njia ambayo inastahili, wengi wakiweza kutunyanyasa na wengi wakiweza kutuangalia kwa njia ambayo haistahili. Na ni maswala ambayo tumeweza kukashifu siku ya leo, tukiweza kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma na ile ya kitaifa pia kuweza kuhakikisha sisi kama waandishi wa habari tunaweza kutekeleza kazi yetu katika mazingira ambayo inafaa, na pia tuweze kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu sisi wenyewe kama wanahabari kwa kutoweka mapendeleo kwa njia moja ama nyingine, na kuweza kuhakikisha umma unaweza kufahamu yote ambayo yanazidi kujiri. Na tunaungana na nyinyi kusherekea siku hii, maana tunaelewa vema kabisa kwamba ninyi waandishi wa habari mara nyingi mnapitia changamoto nyingi, haswa sana unapotazama mambo ambayo yanaendelea. Ukiona kuna maandamano mahali, unatazama vile waandishi wa habari wanavyokimbishwa, wanakimbia huku na kule, wao pia wanang'ang'ana na tear gas. Kwa hivyo ni kazi ngumu kabisa, lakini mimi nataka niwashukuru kwa ile bidii na kujitolea kwenu, kwamba ninyi ni wasalendo na mumejitolea kufanyia taifa la Kenya kazi nzuri. Maana bila nyinyi kuangazia mambo ambayo yanatendeka katika jamii, ni vigumu dunia ielewe nini inaendelea. Lakini wakati wanahabari wanapoenda vijijini na kutoa habari, hapo ndipo sisi kama viongozi tunapata kujua kwamba kuna shida mahali, na tunaanza kukimbia pale kujaribu kusuluhisha shida hiyo. Na nimewahi dhulumiwa mara tatu nikiwa kazini, na jambo ambalo limebainika katika kazi yetu ya uandishi wa habari ni kwamba sisi wenyewe tunafahamu usalama wetu, lakini upande wa serikali ama upande wa wale watu ambao wanadhulumu waandishi wa habari, tunapata kwamba hakuna system nzuri ambayo inaweza ikakabiliana na hao watu. Tunapata kushughulikia masuala ya watu ambao wameshambuliwa imeachiwa tu katika mikono ya mwandishi mwenyewe na labda mashirika ya kuwapigania kama Media Council na KCA. Lakini wanahabari bado wanapitia changamoto si haba. Nakumbuka tukiwa na by election ya 2013, wanahabari wengi kulikuwepo na mirengo tofauti. Sasa kuna wanahabari wengi waliweza kupitia makali, mimi nikiwa mmoja wao. Ilikuwa nimetembelea kituo cha Webuye SK kuweza kuangalia tu vile kura zinaendelea, lakini nilipofika hapo kikundi kimoja cha wanasiasa kiliweza kunivamia kwa sababu walifikiria kwamba kuna masuala ambayo kulikuwa na kuponga kwa pesa. So vile waliniona kama mimi mwana habari, wakaona kwamba huenda nikatambua zile shughuli ambayo walikuwa wanafanya, na nikaweza kuwa roughed up, lakini tuli zangu hazikuharibika, japo niliweza kuokolewa na maafisa wa polisi wa Webuye.